Baada ya mapumziko mafupi, tunarudi tunaingia kwenye mada yetu ya pili ambayo inasema hivi: je, mwanaume aingize pesa nyingi kuliko mwanamke katika mahusiano? Kwa mfano, mwanaume anafanya kazi, mshahara analipwa 1030 kwa mwezi, alafu mwanamke analipwa mshahara 600. Mbona ni tofauti kubwa sana? Ungesema hata 100,000 afadhali, 600 na 600. Inaendana? Haya. Kwa sasa ndio nilikuwa nataka hapo. Mbona anajitetea? Unaona kama nitapana pande yetu? Alafu sasa unakuta mwanamke anauliza hela ya matumizi kwa mwanaume. Anamwambia nitumie hela niende wapi? Niende shopping. Sasa kweli hii 1030 mimi najibana kweli? Ama mtaona kama anajitetea? Niulize tu kwa upande wenu eti mama. Kuna usawa hapo? Hapo tutaangalia kama maelewano yangu mimi na wewe tumekubaliana vipi. Naweza nikatukapanga nikaona mambo yako ya msimamo wako ni mzuri. Na zile hela tunaweza tukapangilia zikaenda vizuri. Lakini wewe unaweza ukapata 30 yako ikawa ya kwenda kunywa, kuzurura. Kwa hiyo ile hela yangu mimi siwezi kutumia kwa mahitaji. Kama baba utakuwa kwako unaficha, ina maana na mama yako akataficha. Ila kama mna maelewano mazuri, mnaweza mkabalance na mka na mama akapata matumizi na mambo yakaenda. Wanasaikolojia wamejaribu kufuatilia na kuchunguza, akagundua kwamba watu wengi kabla ya kuingia kwenye mahusiano huangalia vipengele kama vile umri, elimu, kipato na kabila. Sasa kwa upande kwa mfano dada, wewe unazingatia kipengele kipi hapo? Pia naangalia elimu. Elimu. Kwa nini labda paka ukaangalia elimu? Najua akiwa ana elimu hata nisumbua, lakini mwanaume ambaye ana elimu msumbua. Atakusumbua. Mimi siwezi kumkataza kusema saangalia elimu, inawezekana ni mtazamo wake. Lakini kiujumla, yani ujue mapenzi sio kumwangalia mtu ana nini. Muona bwana. Kumwangalia mtu ana nini, ana elimu, ana nini, hayo sio mapenzi. Sababu mimi naangalia nini? Mimi naangalia tu kwamba mwanamke cha kwanza nimempenda, alafu kanipenda. Umempendea nini? The way alivyo. Kwa mfano mtu umekwama ndani ya nyumba una kitu, alafu mke wako akawa na hela, akakulaumu wewe, ni sawa? Mheshimiwa hapo. Anakulaumu nini kwanza? Anakulaumu kwamba kwa nini hujaweka kodi ya meza, wanaita kodi ya meza. Sisi huwa inasemekana kodi ya meza, au hiyo neno hilo sinafahamika? Linajulikana. Kodi ya meza. Alafu hauna kitu, lakini ukiangalia kabisa mama watoto pale ana 1050 iko pale pembeni. Anakuambia ana mahesabu nayo tofauti. Je, ni haki hapo? Inatakiwa wewe mwenyewe mwanaume kwanza umwangalie kwamba huyu mtu kwanza niko naye vipi. Na ukishamgundua mpaka anapokuja yeye kuomba ada ya meza na kutokana na kipato chake yeye, hapo kaisha kutega, na kama utaendelea naye hautafika koko. Sasa sikiliza, lakini ambacho muangalie kwamba mwanamke mara nyingi utakuta ukiangalia wanawake wengi siku hizi wanawake ndio wanaendesha nyumba. Tuseme ukweli. Analipa, anamlipia mwanafunzi school fees. Nakataa, lakini ndivyo uhalisi ndio ulivyo. Watoto wale anawalipia school fees. Yeye ananunua chakula cha nyumbani. Wanaume wengine kazi yao kwenda nje na kunywa na ana kinani chengine cha pembeni. Umeelewa? Sasa mwanamke yule ana haki ya kukwambia na wewe lazima uchangie. Haijalishi kidogo gani unacho, lazima uchangie. Wewe si mwanamume, wewe kaka kule nyuma. Mtazamo wako dada siwezi kukataa. Lakini tukubaliane si wote. Nitaeleza sababu. Ni jinsi gani unakaa na mkeo nyumbani? Kwanza ni declare interest nimeoa. Jinsi unapokuwa na mkeo nyumbani na jinsi unavyojaribu kumshirikisha katika jambo. Kila jambo ndivyo utakavyoweza kumudu kuishi na yule mwanamke. Huo ni uhalisia. Kwamba usiwe na roho ya kwa nini, kwamba ni kwa nini nikimwezesha mke wangu anapata hela. Mwezeshe katika mradi, mwezeshe katika chochote. Mimi hata akiniambia nataka kufanya hichi, nipo tayari bila roho ndogo. Anaingiza 1050. Mimi kwa bahati mbaya uwezo wangu ni 1030, yeye kapata zaidi ya 50. Ili mradi tunajadiliana, tunaelewana. Na hataona vibaya kulisha nyumba. Na hato ni simanga. Wanawake wana tabia moja, tuseme ukweli. Akilisha ndani ya wiki moja, masimango ya ndani yaishi. Lakini kama umeshiriki naye na umemwezesha, akaona kweli mume wangu ametoa support na ananikubali, wewe una uwezo wa kukwama hata mwezi. Anajua mke wangu, mume wangu upendo huko. Lakini unapokaa mbali alafu unamwambia lete hela, kwa kweli roho inauma. Lakini kuna mama wengine, wake wengine uko nao ndani, unamwezesha vizuri kabisa. Sasa unachomwezesha naye anakihamisha, anapeleka sehemu nyingine. Sehemu gani hiyo? Ah, kuna wengine wanaweza kupeleka kwa dada kwa wazazi wao walikotoka,
wengine wanajua labda wanapeleka kwa ndugu zao. Sasa hapo nakuwa kidogo panakuwa pagumu. Kati yetu hapa kuna mtu ambaye ameoa ama ameolewa ambaye anatengeneza mke wake anatengeneza hela nyingi zaidi. Mimi nimeoa lakini mwanafunzi. Okay. Anajitahidi sana. Hebu tuambie, hebu tueleze. Ila wanafunzi kuna kitu kinaitwa boom. Mwana bwana. Mke wangu amesoma diploma tena haja ameshindwa kuendelea. Umeona? Kwa mimi nachukua ile la boom unaoipata kule. Nimemfungulia biashara. Umeona? Nikifungulia biashara na maana yeye ndo ana control biashara. Mimi mdoto mimi nasoma kama sasa naenda chuo nasoma. Ana control biashara. Lakini ile biashara au control ndio tunalipa kodi. Tunafanya kila kitu. Sometimes naenda chuo mpaka miezi miwili ila hajatoka kwa mimi natumia hela ya mwanamke wangu kwa sababu ndo ana control. Ana control. Ila kama tunavorudi tunavosema tunarudi kwamba kwenye tabia. Yaani mke wangu before kama nilimpenda kwanza, alafu nikaangalia tabia yake, alafu nikamwambia kwamba nimuelewa. Kwa kupitia mawazo yangu kwa sababu nimuelewa, tutaenda sehemu moja. Umeona? Kwao nikamuelekeza bwana mimi nasoma. Umeona bwana? Najua baadaye mimi ndo nitakuja kuwa kija nisi shoti kwamba nitakontrol familia yake kwa sasa hivi siwezi. Acha nisome ila hela wewe icontrol. Umeona bwana? Kwao nikatoa ile hela, anafanya biashara zake kama kawaida, ile ikipatikana tunalipa kodi hivi na hivi na hivi. Lakini kikubwa kwamba nimuelewa na anidharau kwa sababu anajua mimi ndo nimemwezesha. Alafu cha pili licha hivyo kwamba tabia yake kabla sijawa naye nilijua kwamba tabia yake iko katika staili hii. Kama mwanamke ndo anaingiza pesa nyingi katika mahusiano, alafu mwanaume ukawa hauna una ushirikiano naye. Kipi nini hasa ujitokeza baadaye? Mwanamke kama anajitosheleza, mwanamume anakuwa hana ushirikiano naye na mawazo mazuri na utulivu ndani ya nyumba, mwanamke anamdharau mwanaume. Tena wanaitaga wanaume suruali kuna lolote. Kwa nini unafikiria wanaita wanaume suruali? Yaani akipata target ya kuendeleza familia, kuilisha nini, wewe umeyumba kidogo, yeye anakuona haufai. Yaani kila kitu anakuona wewe, yeye anakufuga. Kila siku ratiba yetu iko hivi. Ni lazima twende, wanajua. Twende tukacheke pale. Nyamaza, bora imekuta mwenyekiti. Nipo na mwanaume ndani, kanioa. Tuna miaka hii na kazi yangu. Yeye mwanaume ana kazi. Yaani ana faida gani? Usinitolee macho. Muongo. Muongo. Wewe, bwana mimi hapa ni chojo vipi? Mimi hapa aliangu banu asakanu. Umenielewa pangu pakavutia mchuzi. Mchuzi yake nani? Ah, yani mchuzi mimi sina kitu. Hii ni ofisi ya serikali. Nani? Serikali. Mnakuja tu kwa moja mnaingia na kupiga kelele hata hamtaki hata kusema polepole hapa. Ana hela maana anauletea nyumbani. Kazi yake kuna imokifia. Yani ana nguo, wakashamaliza. Hiyo singrendi, yani hapo yenyewe kaenda kaika kwenda kuwekewa bondi, simuelewi. Wewe si mwanaume. Lakini mimi sio halisi sasa. Sio halisi. Bado niko TMK. Kwa hiyo ishu kubwa ni nini yani? Tatizo nywele hazina dawa, ina mwaka wa tatu, sizitakatika. Lakini huyu unatakiwa umwambie kwamba anapofanya kazi yeye anatakiwa zile hela kwa sababu yeye anaingiza, ajihudumie, mimi kama sina kazi tuvumiliane. Wewe, huyu hapa ni mwanamke. Wewe kipata hela kudunia kila kitu. Sasa mbona mnanipiga mtungo? Mbona mnanipiga mtungo? Mimi nimekuja huku kupata suluhu. Umeelewa vizuri? Mbona hizi nywele zipo kwa kama ni na shida mimi hasa na shida huko hapo shida yeye. Kwa hiyo tatizo nywele. Twende nyumbani kakupige kipara. Ah, twende. Nywele. Baada ya kucheka kama kawaida mada yetu inaendelea. Ila majority wa Tanzania mwanamke akipata kipato yani kakuzidi kidogo lazima akuzalao. Yaani wengi wao yani. Kuna wengine kama mwanamke wangu mimi mwenye tabia nzuri afanye hivi. Ila wengi wao. wengi wao mimi naona. Yaani wengi wao mwanamke akishakuwa na hela kidogo zaidi yako wewe lazima atakudharau. Either anaweza kanafanya kazi akarudi saa 5 usiku. Sio muda sio atabaki kutoka ila karudi. Wewe umewahi kurudi nyumbani unamuuliza bwana vipi? Wewe unafanya nini nyumbani? Na kati kwenye contact mwanamke uruhusi kuruda muda huo bila mume wako kujua, ila kwa sababu umekumika kuzidi kipato lazima ataita zile vitu ambavyo kwamba wewe kama mwanaume uweze kuvivumilia, ndio hapo ugomvi unapotokea ndani ya ndoa. Kwa in short kwamba kikubwa mwanaume anatakiwa amzidi mwanamke kipato. Hapo heshima itakuwepo. Lakini mwanaume anapokuwa anaweka poti mbali pembeni anaifungulia mbali kabisa. Alafu anakuambia ana hela, hapo inaleta utata kwa sababu yule mwanaume mwanamke anashindwa kumuelewa. Kwa lengo ni kumuonyesha mwanamke kwamba kuwekana wazi. Ukiwekana wazi mkielezana wala ukimwambia sina na kuelewa. Mwanamke haitakiwi aozeshwe. Kwanza mwanamke ana matumizi makubwa kuliko mwanaume. Kivipi?
saluni, mavazi. Kwa hiyo akiwezesha na kile kipato, akipata ni yani kipato chake hata kama anapata shilingi 500, wewe mwanaume unapata 500. Wewe mwanaume utaweza kumwambia kweli mke wangu napata 500 hii hapa. Yeye atakwambia napata 300 tayari kwa siku, nywele anaenda saluni mara 3. Nyinyi watu nyumba za pembeni. Sasa je, itawezekana? Kaka, nyumba za pembeni. Nyumba za pembeni hata hata wao wanayo. Zina gharama kuliko hata hiyo saluni ya shilingi 2000. Hapana, nyumba za pembeni si sana. Nyumba za pembeni mara moja moja tu, mara moja moja kwa mwaka. Mheshimiwa pale katikati. Tushirikishane ndani. Au tushirikishane ndani ya familia hiyo pamoja na either kazi zetu tunazofanya pamoja na biashara. Kwamba kama ni biashara usiwe mbinafsi kwamba biashara ni mimi ni mimi. Una mke hakikisha anashiriki kwa asilimia kubwa. Na kama ni kazi mnafanya, mke wajua kwa unafanya kazi fulani na yeye anafanya kazi fulani, mtaweza kufanya kitu kitaenda. Watu wanazungumza sana kwenye mada hii, tena wanachangamka. Wengine pale, kuna mheshimiwa pale anasema kwamba yeye anemwezesha mke wake lakini anamuamini sana, ndio maana akamwezesha kwa sababu ana tabia nzuri. Kila mmoja anafuruta upande wake ngosi. Alafu kuna mheshimiwa naye anasema wanawake msiwezeshwe. Kwa sababu mkiwezeshwa mnakuwa jauri, baadaye mnakuja kumweka masiki mwanaume. Kuna watu masai, lakini usiongee sana, kuna watu wanataka kutoa hoja zao. Ndio. Ndio. Ile pale kwa mtu ambaye mnataka sasa hivi kutembelea kule na nyinyi mkachangia mada hii au mada zingine tofauti. Tembelea tu kwenye ukurasa wetu wa Facebook pale. Kama kawaida utatoa mada, utatoa hoja yako pale. Na sisi tutaweka jina lako live hapa kwenye television kwamba fulani kutoka sehemu fulani amesema hivi na hivi. Na kwa ratiba pia utajua kwamba sisi tuko mkoa gani au tunaanzia wapi asubuhi kwenda wapi. Ni kweli kabisa. Na kwa wale ambao wanataka kujua mada yetu ya kesho, sasa hivi ni wakati wa bus box. Tunani kwenye bus box. Habari za jioni Mtanzania. Karibu kwenye Minibuzz Bus Box. Na leo tuko hapa Dar es Salaam. Mada yetu ijayo inasema, je, kuna umuhimu gani wa kuwa na hospitali zenye usafi wa hali ya juu? Twende mtaani kuweza kupata maoni ya Watanzania. Kusema ukweli usafi hauko sawa bado. Hasa za serikali ndio zimezidi uchafu, ni bora hata za binafsi. Watu wako aina mbalimbali watoto, umeona? Hakuna mazingira hapo itapokuwa machafu, itakuwa ni hatarishi kwa afya zetu. Unakuta sindano zifadhiwi vizuri. Lakini kidogo siku hizi ukienda kama hospitali kubwa kubwa hizi za serikali, wao wanajitahidi kufanya usafi. Hapa juzi kwenye mimi nimepeleka demo wangu hapo Mwananyamala hapo. Kwa kweli maandalizi ya hospitali ni sio kabisa baza. Mimi siwezi kuongea mengi sana, lakini inabidi utaratibu wa serikali wangu habari za usafi hospitalini. Tumerudi. Kitu gani kinaendelea sasa hivi? Na wasisitizia tena. Tembelea ukurasa wa Facebook, andika Minibus Tanzania, utatupata kama kawaida. Kwa wale ambao mnataka kutazama kipindi yetu kwenye mitandao ya kijamii, ingia YouTube tu, andika Minibus Tanzania, utatazama bila matatizo. Kwa leo mimi na mtasangaji mwenzangu tunemaliza kwa pamoja, tunasema Minibus toa hoja.